Asante. Ni kweli wengi wametoa maoni yao na sisi tunataka kusikia maoni haya. Si lazima ulize maswali, maoni yanatusaidia vile vile. Lakini yale maswali ndio nitajaribu. Mtu wa kwanza aliongea bwana Faki alisema hii serikali ya tatu ya muungano ndio inamtia wasiwasi. Na hasa aliposema kwamba ikianza kutumia misuli yake itakuwa kandamiza hizi serikali mbili za Zanzibar na Tanganyika. Hapo inaweza tokea kama wakapewa madaraka kama ilivyosevi madaraka bila mipaka. Lakini katika rasimu hii imepangwa kwamba mambo fulani ndo yatakuwa mambo ya serikali ya muungano. Yale yametaja. Yalobaki yote ni ya Tanganyika na ya Zanzibar. Sasa wakianza kutumia nguvu hiyo serikali ya tatu, kwanza hizi nchi mbili zinaweza kupinga na wanaweza kwenda mahakamani. Lakini zaidi ya hapo sijui vipi utaepuka hiyo. Kuna njia ya kwenda na hiyo ni mahakama ya juu, ni kazi yake moja iliyotajwa. Nikitokea migogoro au kati ya nchi mbili hizi ya Kenya na Tanganyika na Zanzibar au na serikali ya muungano vile vile, migogoro yote haya yatakwenda kwenye mahakama hiyo ya kutatua. Sasa mimi naona pale inawezekana, inaweza kutokea matatizo, lakini kuna njia ya kutatua matatizo yale yaliyowekwa. Na uzuri wake sasa kwamba mahakama ya juu sasa itakuwa imebakia wakati ule wote. Huko nyuma ilikuwa mahakama ya katiba itaundwa pale inapotakiwa. Na ilipotakiwa 1984 chama kikaingilia ikamfukuza rais wa Zanzibar. Haikuipa fursa ile kuundwa ili kutatua hiyo tatizo. Sasa lakini itakuwa standing mahakama. Ingawa na ni Samtafika amesema kwamba wengine wanasema kwamba pengine haina haja ya kuwa na hiyo mahakama ya hii. Lakini ninaona mimi kama mahakama ya rufani inaweza kufanya kazi yote ya rufani ya kawaida, migogoro ya kati za nchi hizi, migogoro ya kikatiba vile vile, pamoja na kazi ya kuchambua uchaguzi wa rais, yote ikifanywa na mahakama moja kupunguza gharama. Sawa, lakini sasa hivi tumeona mahakama ya rufani ilipofanya uamuzi. Of course hata hiyo mahakama juu inaweza kufanya vile vile, ilikuwa si yake inakubalika. Bwana Azaru alipendekeza kwamba haina haja ya kuwa na hiyo serikali ya tatu au kama ikiwepo serikali ya muungano. Sera za serikali hiyo iundwe, ipendekezwe au ndo iwe mpango wa serikali ya muungano. Sasa hiyo itakuwa inagongana kama umegawa madaraka. Madaraka ya serikali ya muungano ni mambo ya muungano tu na sio ya serikali ya Zanzibar au ya Tanganyika. Na mambo ya madaraka ya serikali ya Zanzibar na Tanganyika ni mambo yasiyo ya muungano. Sasa itakuwa vipi serikali hizi yakaanza kuchangia sera juu ya mambo yasiyo ya muungano? Unless tunaifuta kabisa, tunasema kwamba serikali mbili hizi zinakuwa nayo madaraka kamili ya mambo yote. Kwa hivyo hiyo serikali ya tatu ya muungano itakuwa mambo ya kutekeleza tu uamuzi wa serikali mbili, lakini sio serikali wenyewe na bunge yake na rais wake. Rais wake atakuwa essentially ni kama agent, anatekeleza tu basi. Kwa hivyo inaweza kuleta sura nyingine ya mfumo wetu. Mama hapa aloongea, kaongea ile wasiwasi wake kwamba wakisimama mwanamke mmoja na mwanamume mmoja itapunguza fursa ya mwanamke kuchaguliwa. Nafikiri hapa labda hatukufahamiana. Katika kila nini, jimbo, kila chama itamsimamisha mwanamke na mwanamume, na kila
jimbo itamchagua, lazima imchague mwanamke moja na mwanamume moja. Hiyo ndio muhimu wake wa mfumo huu. Kwamba watatokea wanawake watano tuseme kutoka vyama mbalimbali au pamoja na hao walokuwa independence, wale watakuwa, wale wanawake watakuwa wanapigania kile kiti cha ya mwanamke kutoka jimbo lile. Na wanaume vile vile watapigania, lakini wanaopiga kura ni watu wote. Sio wanawake wanaopiga wanawake, ni wanaume wanaopiga wanaume. Ile ingekuwa nini labda ngumu kutekeleza. Lakini watachaguliwa watu wawili. Kwa hivyo jumla watabakia vile vile. Kama hiyo bunge ya itabakia ya watu 70, 35 watakuwa wanawake, 35 watakuwa wanaume. Hiyo ndo azma iliyokuwa katika mfumo huu iliyopendekezwa. Hai. Ndiye alizungumza. Nitakusaidia kumfafanulia. Alizungumza kwamba kuna watu wamesema kwamba watapigia kura wanawake na ile misingi ya Kiislamu wanawake. Sasa hiyo sijui tunaweza kuepuka vipi vingine. Moja itakuwa labda kwamba kusema watachagua wabunge wanawake, watachaguliwa na wanawake tu, na wanaume wachaguliwa na wanaume tu. Lakini kama iko hiyo kwamba mtu hawezi kumpigia kura mwanamke, sasa huyo mwanamke Muislamu, yeye ni Muislamu vile vile mu'min, atasimama? Au yeye mwenyewe anaamini kwamba hana haki ya kusimama ya kuitetea? Mimi nafikiri ninapofahamu Kiswahili ni Uislamu kwamba mwanamke anayo haki hiyo. Lakini sijui mnaweza kupendekeza wale watu wanayo ideas strong namna hiyo ya kuweza kukubalika, tunaweza. Na vile vile tujue pengine sheria hizi za kuchagua tunaweza kuamua sisi kwenye hapa pa kwetu. Pengine ukipeleka bara iweza kukatalika, lakini sisi tunaweza kusema swala la nani mchague anachagua ni swala la Zanzibar, si ya Muungano. Sisi tunachagua nani anaandikishwa na wale wanapiga kura wakati huo. Lakini ni wazi labda hapa labda ifanywe yenge hoja mfumo gani iweza kufuatwa. Dr. Omar alisema mambo mengi, lakini naona yote na sheria tunakubaliana sana. Ametoa maoni zaidi. Na kama maoni ndio yaweza kuchangia katika mchakato mzima. Ila moja tu anasema rais achaguliwe na wabunge, nilipofahamu mimi mwisho pale kupata vizuri. Sasa inaweza kufanywa hivyo kama inaamuliwa kwamba bunge ndio itakuwa hiyo sehemu ya electoral college. Lakini katika ile electoral college tunataka usawa kati ya nchi mbili hizi. Swala katika hizi za mwisho zilizokuja ni mipaka ya washirika, haikuelezwa, lakini nafikiri imetajwa. In fact mpaka wa Tanzania imeelezwa kwamba inajumuisha mipaka ya Zanzibar na mipaka ya Tanganyika kama ilivyokuwa hapo wakati walipopata independence. Nafikiri ile ilishaanza kudefine mipaka ya hizi nchi mbili. Lakini mambo yalibadilika baadaye, baada ya independence ile, kwamba kuna wakati ule walikuwa tunaongea mambo ya labda maili tatu territorial waters, alafu baadaye ikazidishwa ikafanywa maili 12. Lakini sasa imekuja ni economic zone, inafika mpaka ni kilomita 350 sijui. Lakini hapo naona vile vile principles zile za international law ya mipaka yataendelea vile vile. Kwa hivyo tutaona sisi Zanzibar tuna mipaka mikubwa, nchi yetu itakuwa si ndogo kweli. Ukizama Joramane, ukichukua bahari yote ile mpaka Seychelles kule, itakuwa sehemu kubwa sana. Mwingine alotaja habari ya uvuvi, na hiyo ni swala muhimu, imekuja uvuvi, imetajwa pale. Uvuvi ilikuwa sio swala la Muungano,
Katika ile nini orodha ya 22 au 37 uvuvi haikuwa swala la muungano. Lakini ikaingizwa vipi? Ikaingizwa kupitishwa sheria kwa kura ya kawaida tu. Ya uvuvi ikatajwa chini ya ibara 64 kwamba sheria hii itatumika Zanzibar. Na chini ya mtego huo wa 64 ibara 64 sheria 30 zimepitishwa. Na yote haya sheria 30 yana mega sehemu zaidi ya munga, ya Zanzibar madaraka yake uvuvi na mambo mengine. Na hiyo sote sisi imetupita, hata mimi miaka miwili nyuma nilipoanza mazungumzo hapa mimi mwenyewe nilikuwa nilishtuka kusikia hiyo kwamba sheria hizi zote zinapitishwa na zinachukua tu. Na sheria ina, hiyo katiba inasema katika 64 inasema bunge linaweza kupitisha sheria yoyote juu ya jambo lolote ila itaje tu kwamba itatumika Zanzibar. Sasa hiyo unasema vile kwa sababu kawaida haitumiki, sio swala la muungano, ndio maana unaikingiza vile. Kwa hivyo sasa muhimu ilikuwa zaidi ya pale swala la uliza kwamba hizi sheria 30 zote zilizopitishwa si kihalali, wametudanganya wakati ule, na sasa mambo haya sio ya muungano. Kwa hivyo sheria zote 30 hizi zibadilishwe ziweze kulingana na katiba mpya, kama itakubalika hii katiba mpya na mambo yake saba. Nyalali Commission wakati ule walitaja kwamba kuna sheria kandamizi 40. Sasa tunaweza kusema sheria 30 ya wizi yaloingizwa kwenye katika huko. Na alafu umetajwa vile vile swala la fungu baraka. Hiyo ndipo nzuri imetajwa vile vile kwa sababu swala lile linakuja na nashirikiwa sevi. Fungu baraka toka karne ya 19 ilikuwa inakubalika kwamba ni sehemu ya Zanzibar. Wakati wa Said Said wakaja wazungu wa Faransa, Waingereza, wa Faransa kutaka nini yale droppings ya ndege wale kuondoka kule. Kwa sababu ilikuwa inatumika na ilikuwa inahitajika kutumia kama mbolea kule kwao. Lakini hakuweza kwenda kuchukua moja kwa moja kule. Wakaja hapa Zanzibar kuomba ruhusa ya Said Said katika 1850s. Na hiyo tunayo barua hizo zilandiko. Baadaye ilipokuja nini partition ya Afrika, wakati ule ikatambulika kwamba eneo la Zanzibar ina include mfungu baraka. Hata Wajerumani wakati ule walipochukua Tanganyika walikubali kwamba ile ni sehemu ya Zanzibar, walikubali vile. Na hapa archives tunazo files mbili, inaeleza kwamba wakati wa Said Khalifa na hata wakati wa mheshimiwa Salminamu, kila mwaka au kila miaka miwili sijui walikuwa nakwenda kule kupandisha bendera. Hata imejengwa mnara pale alojenga nani Salminamu. Kwa hivyo swala lile lipo na fungu baraka ni yetu, sehemu yetu na katika humo mambo. Lakini kweli walikuwa wanataka kumega vile vile, lakini nafikiri tunayo evidence inaonyesha kwamba ni wazi kwamba tutaweza kuprove katika international law kwamba ni sehemu yetu. Asante. Asante sana Profesa Sharif kwa ufafanuzi wako na maelezo yako ya kina katika kujaribu kujibu na kufafanua baadhi ya michango ya wachangiaji. Sasa hivi naomba nimpe naye mchangiaji nani mtu wa mada wa pili, ndugu Salum Taufiki, ili nawe aweze kuzungumza chochote kwa yale ambayo anaona anaweza kuyafafanua.
kanisaya kisiwe na mamlaka ya kufundisha sheria au kuongeza au kupunguza kwenye orodha ya mambo ya muungano ama kubadilisha katiba kabisa, hiyo mamlaka yake. Kwa nini? Kwa sababu bunge hili kwa lengo la hizi nchi za Afrika, Zanzibar na Tanganyika. Sasa ukiliweka bunge hili la Jamhuri ya Muungano kwamba ndio yeye lenyewe legislate au litunge sheria au liongeze mamlaka ya muungano au lipunguze, ina maana unaondokana na kabisa na ile principle au msingi mkubwa wa muungano wetu ambao ni usawa, na usawa ambao wa nchi mbili huru zinazoamua wao wenyewe mamlaka gani wayakasimu yapeleke kwenye bunge. Ni lazima jambo lote ambalo nalipeleka kwenye bunge litoke huku kwenye nchi wa shirika ama Zanzibar ama Tanganyika. Wao ndio wenye mamlaka na mamlaka hayo ndio wamelipa lile bunge. Kwa hivyo bunge lenyewe halina chochote, mamlaka yote halina isipokuwa yale ambayo tayari wamepewa na zile nchi wa shirika ambao ndio wameliunda lile bunge la Jamhuri ya Muungano. Kwa hivyo mimi nafikiri kuongeza, kupunguza, kubadilisha katiba hii ya Jamhuri ya Muungano, hilo lisiwe ni mamlaka ya bunge. Lazima initiative itoke kwenye nchi wa shirika. Hilo la mwanzo. La pili, hapa kwenye bunge kuna ofisi ya katibu wa bunge, ibara ya 133 inasemwa tu pale kwamba atakuwa ni mtu mwenye utumishi wa muda mrefu kwenye jamhuri ya muungano. Katibu wa bunge au baraza la wa bunge ni mtu muhimu sana kwenye mambo yote, kwenye kusimamia na kuendesha mashauri ya bunge. Katibu ni mtu muhimu sana, yeye ndio anakuwa mkuu wa wale waajiriwa wote wa bunge, na mara nyingi wabunge wetu wanakuwa wengi si wataalamu, lakini ofisi ya katibu wa bunge ndio ambayo inatoa utaalamu kwa wale wabunge waheshimiwa kuwafanyia utafiti, kwa kuwaletea kumbukumbu wanazotaka na kadhalika. Kwa hivyo huyu ni mtu muhimu sana, japo hajachaguliwa na wananchi, lakini mtu muhimu sana katika bunge. Kwa hivyo nafikiri mawazo yangu mie kama kwenye katibu, yani clerk to the parliament, kama speaker ametokea Tanganyika, basi katibu wa bunge lazima atokee Zanzibar and vice versa. Asiachiwe upande ambao umetoa speaker ndio upande huo ambao unatoa na katibu wa bunge. Jambo jingine ambalo nilikuwa nataka nizungumzie hapa, swala la wenzetu wa Tanganyika kuwa na ile misimamo yao ile ya zamani, kama alivyosema kuna mchangaji mmoja hapa alisema hapa kwamba nadhani mwenyekiti alisema mambo mengi ambayo huko mwanzoni yalikuwa yanatumika chini ya Jamhuri ya Muungano as against Zanzibar bado kwenye rasimu hii yanajitokeza, ingawa huwezi kuyaona mpaka we very conscious. Kwa mfano ukiangalia kifungu cha 72 kinazungumza habari ya kumuondoa rais madarakani anapokuwa ana maradhi ya mwili au akili. Inasema kwamba jaji mkuu baada ya kupata ushauri wa baraza la mawaziri ataunda medical board au bodi ambayo itaangalia afya ya rais. Ukiangalia ibara ndogo ya 4 inasema kwamba itajumuisha madaktari mabingwa wanaotambuliwa na sheria inayohusu madaktari ya Tanzania. Hii ndio tatizo la sisi hapa Tanzania. Kila sheria ambayo inataka itumike na Jamhuri ya Muungano inakuwa ni ile sheria ya Tanganyika. Lakini kwenye muungano wetu huwa sasa hivi masuala ya sheria si masuala ya muungano. Kila mtu anatunga sheria zake mwenyewe, masuala ya mahakama pia si masuala ya muungano. Kila mtu ana mahakama zake isipokuwa mahakama ya rufaa ndio mahakama ya muungano. Lakini unakuta kama hapa, ina maana daktari wa Zanzibar hana sifa ya kuingia kwenye hii bodi ambayo itamchunguza afya ya nani ya rais. Na mhala mwingi bado inajitokeza hivyo kwamba tunasahauliwa kama Zanzibar na sisi ni washiriki sawa sawa kama ilivyo Tanganyika kwenye kuamua mustakbali wa muungano. Asante mwenyekiti. Asante sana ndugu Salum Taufiki kwa ufafanuzi wako. Nafikiri sasa tuendelee tena na michango na maswala, lakini tuzingatie kwamba muda wetu umekimbia sana na tuna muda mchache kabla kufikia mwisho wa
kongamano letu hili. Kwa hivyo naomba tuzungumze kwa ufupi sana ili tuweze kupata wengi kidogo kuzungumza. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi nina ombi kwanza. Kwa sababu wengi tunajua chaguzi za mabaraza zilivyokwenda. Naliomba baraza la katiba kama kuna mamlaka labda mnayo, basi muwaite wajumbe wa mabaraza haya ya wilaya kuja kutoa semina kabla ya vile vikao mahsusi vinavyowahusu wajumbe hawa. Hilo ombi langu. Pia, kabla ya kuendelea hapo sema hiyo mpango huo upo na ratiba yao ipo ya kuitwa. Nashukuru. Pia nitoe shukurani, nimshukuru Allah. Narudia tena kusema vile vile kwamba chaguzi zetu kama tunavyojua zilivyokwenda, lakini nashukuru kwamba profesa umebahatika na uliona umuhimu wa kuingia kwenye chombo hicho na ukagombea kuwa mjumbe wa baraza la katiba la wilaya. Hukujali pengine uprofesa wako, ukajali zaidi maslahi ya nchi. Na kushukuru. Na nina imani inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utatuongoza sisi tuliokuwa si wanasheria. Asanteni sana. Asante Sheikh Omar kwa mchango wako. Sasa tumpe Mheshimiwa Mhunzi hapa, naomba mpe mike. Kwa kuniona, jina langu ni Abbas Mhunzi na mimi ni mjumbe wa baraza la katiba kutoka wilaya ya Mkoani. Nimekuja kujifunza kwa wenzangu ili na mimi nipate mchango mzuri ya kusaidia wilaya yangu. Mwenyekiti, mimi napongeza sana wasemaji wote wawili na mambo mawili walioyataja naiona kama ni mambo ya msingi. Ndugu yangu Salum alisema kwamba pa kuanzia katika kuijadi rasimu hii ni mambo yale 11 ya muungano. Na profesa akasema kwamba misingi ya kufuatwa katika kuijadi rasimu hii ni mambo ya mamlaka, usawa na jambo la tatu ambalo silikumbuki. Lakini na mimi naongezea la nne. Uzoefu wetu katika muungano wa miaka 50. Ni lazima mambo yote ambayo tumeendesha katika miaka 50 yakaleta matatizo, migogoro na wengine wakaipa majina chungu mzima na ikawa hayakupatiwa majibu hadi leo, mambo hayo yakiwe katika mamlaka za nchi husika. Na moja ni masuala yanayohusu kodi na ushuru. Haya yanaonekana kwamba hayaendesheki hata ukiweka katika muungano ukayapa majina. Yalisawazishwa hapa, kodi ikaundwa, TRA ikapewa jina la muungano. Lakini biashara tunaona inavyokwenda. Unasema kwamba Zanzibar kuna kodi ndogo, bara kuna kodi kubwa, kwa hivyo mfanyabiashara lazima aongeze kodi akipeleka vitu vyake bara. Inaonekana kwamba hili halina ufumbuzi. Na kiuchumi ni masuala ambayo ilivyokuwa tuna chumi mbili tofauti. Mambo yote ambayo yanasaidia yanaendesha chumi yawekwe katika mamlaka tofauti. Mheshimiwa mwenyekiti, nakupa mfano mmoja. Sasa hivi tuna tatizo moja hatujaliona Zanzibar na hatujalizungumza. Ni tatizo la udhibiti wa kimamlaka. Sasa hivi udhibiti wa kimamlaka utakapokuwa unashirika hapa Zanzibar, alafu ukagururika ukasema kwamba unatumia soko la bara. Na naizungumza hiyo kwa sababu nilisikia mjumbe kwenye baraza la wakilishi anasema muungano wetu udumu kwa sababu tuna soko kubwa. Si kweli. Hata mfano mmoja tu kwa sababu ya time. Shirika la bima hapa limekwenda bara, lakini kule kuna mamlaka ya udhibiti. Naijua hii mamlaka ya udhibiti. Halafu kuna shirika ambalo liko chini ya mamlaka ya udhibiti. Linaitwa Tanzania Reinsurance. Faida unayoipata wewe kwenye shirika lako
asilimia karibu 40-45 au 50 inachukuliwa na ile taasisi. Sasa wewe umekwenda kwenye soko lile free kama tunavyoambiwa, si kweli. Na ndani ya mamlaka hiyo inaitwa reinsurance, hakuna Mzanzibari anafanya kazi. Hawa wafanyakazi wa mashirika haya bima, average salary naifahamu kabisa haizidi ₺1,200,000, lakini ile reinsurance average salary ni karibu ₺9,000,000 mfanyakazi. Sasa unaona kwamba michango inayokwenda pale inawasaidia taasisi ambazo zinatudhibiti. Hatuna ajira, hatuna huduma, lakini mamlaka hiyo ina survive kwa jasho. Kwa hivyo hakuna free market. Na wale wanaofikiria kwamba muungano hudumu katika hali hii kwa sababu tuna soko huria, hamna. TBZ hawa wameunda wametoa product inaitwa Ikhlas, inafanya kazi sasa hivi. Hiyo ni inaitwa Islamic Bank. Bima wao nao wanayo takaful, ni bima ya Kiislamu na wana miaka 5 wanataka kuianzisha, lakini mamlaka ya udhibiti inasema swala hili haliwezi kuanzishwa mpaka liende kwenye bunge. Sasa unaona kwamba sisi tumeona product hii kwa sababu wengi ni Waislamu, wataipenda isimamie uchumi wetu, lakini mamlaka ya udhibiti, nataka nifupishe niseme kwamba hata mambo hayo ya muungano kama yatakuwa 3, 4, 5 usijie tukapiga makofi. Unaweza humo mkatotolewa mamlaka ya kudhibiti shughuli zetu. Lakini nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala hili la sera ya mambo ya nje. Sera yetu mambo ya nje hapo awali ilikuwa ni ya ukombozi, na nafikiria hata udhibiti wa serikali ya Zanzibar kuingizwa katika muungano, katika mfumo ambao hauko duniani, ilikuwa ni kuidhibiti Zanzibar isifanye isistabilize Tanzania ili iendeshe sera zake za ukombozi. Miaka 50 leo, kama hakuna lilotokea, hakuna kitakachotokea cha kuidestabilize Tanzania isifanye mambo yake. 2006 walisema tunatoka katika sera ya ukombozi tunakwenda katika sera ya uchumi, na kwamba sera yetu ya mambo ya nje sasa yatumikia uchumi. Sasa leo naambiwa kwamba uchumi Zanzibar sasa mnao, shughulikieni wenyewe, lakini sera ya kusimamia haipo. Juzi rais wa muungano amekwenda China, amepewa viwanda 17. Hajasema huyu katika viwanda 17 vitatu pelekeni Zanzibar, yote viko pale pale. Ndugu yetu naye rais Cheni amekwenda, sijui kama kaja na viwanda vingapi, lakini nataka kusema hiyo, nasema hiyo nikimaanisha kwamba ni lazima hizi ghost power zilizopewa serikali ya muungano ziondoshwe. Na nakubaliana na profesa kwamba hakuna haja ya kuita muungano, ni shirikisho. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna nchi inayotengenezwa na binadamu ikapewa mamlaka makubwa kuliko nchi ambayo imeumbwa mwenyewe na Mwenyezi Mungu. Hiyo Zanzibar ina mipaka yake, ina watu wake, ina culture yake na mambo yake chungu zima. Hiyo ni nchi iliyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Na Tanganyika halikadhalika. Sasa hatuwezi kukaa leo tukaitengeneza Tanzania kwa kalamu zetu, halafu tukasema tunaipa mamlaka ya kuzisimamia nchi hizi. Hamu. Mimi nasema kwamba mambo yote ambayo yalikuwa ni nyongeza ya muungano, kwanza yale mambo yasihesabiwe kama mambo ya kupunguzwa katika rasimu hii, ya kuingizwa katika rasimu hii, yawekwe kando. Haya yalikuwa batili kuanzia toke mwanzo. Halafu mambo 11 yale tuseme tunapunguza yapi, tunabakia yapi. Na kwa maoni yangu, naomba nimalizie, mambo yote ambayo yanasimamia amani, kwa sababu tunaitaka amani ya nchi, ulinzi, mimi sina matatizo hata uraia kwa kuanzia nasema. Lakini jambo lolote ambalo hili moja kwa moja kama hunalo uwezo kusimamia uchumi, liondoke katika muungano, hakuna haja. Na mimi nasema wale wanaosema kwamba serikali tatu ukiziendesha manake unaongeza gharama, hoja ya Profesa Shifti, Profesa mwenzako, na yeye anasema sasa tutoke tatu tuje mbili tubakie hivi hivi.
Lakini kama tatu ni kubwa kuliko mbili, basi mbili ni kubwa vile vile kuliko moja. Bwana Profesa asemi yule. Mimi naomba niishie. Asante, asante sana Mheshimiwa Muhunzi. Ngoja tuangalie kama kuna mwanamke na watu wape fursa. Sasa muda unakimbia. Lakini bado inaonekana wanawake hawapo, kwa hivyo tuendelee. Yuko wapi mwanamke? Basi mpe mic kama yuko mwanamke. Allah ta'ala barakatu, bismillahir rahmanir rahim. Na muislamu tumesimama hapa sote mbele yenu kwamba tunaomba wanaotusikia maneno hayo kwamba Zanzibar imefikia muda inalilia yaliyo katika nguvu za wenye wanazo. Naungana kabisa na chee wangu ile pale anatoka Pemba, ile lake nimemsahau, kwamba Muhunzi na yalosema nafikiri tuatilia akilini, na wenye kusimamia katiba waelewe kwamba katiba ya Wazanzibari ndio haki ya Wazanzibari. Na ndio maana tunasema tena kwamba tunatakiwa tupewe yale tunataka. Swala langu liko hapa Mheshimiwa Profesa. Je, ikiwa hatukuweza kupata haya tunayodai, mmejiandaa vipi? Na hii ni nchi ya amani na Wazanzibari tuna sifa hizo. Kwa hiyo tunapiga tena kelele, uchumi wa Zanzibar usimamiwe na Wazanzibari wenyewe, na madaraka yataweza kupewa katika hali ya kwamba wale ambao wanaweza jukumu la kuajiri Wazanzibari, na waombea vijana wa Zanzibar waajiriwe, wanotoka mashamba wapewe sehemu ya kutamaduka, na walikuwa wamesema lugha za kigeni wapewe sehemu ambazo zinahusika ili uchumi ubaki ndani ya nchi. Sipendelee kusema kama wenzetu wa Tanganyika wasifanye biashara. La, lakini kuweza kuinua hali ya nchi ya Zanzibar sasa hivi ni kuongeza ajira. Kwa hilo mheshimiwa nataka tunasema tena, Wazanzibari wanaelewekwa ulimwenguni kwamba wanadai nchi yao, wanadai dola yao, wanadai kwamba wanataka pesa yao, na ndio itakayosaidia uchumi katika nchi yetu. Asanteni sana na nakutakieni kila la heri. Asante sana ndugu yetu kwa mchango wako mzuri. Nafikiri tuchukue tu mmoja mwisho ili tuwape nafasi. Peleka kule nyuma mic na tuwape. Nyuma huko hapa. Tuwezi kuamaliza wote. Hapa nyuma hapa lova fulana manjano hapo mpe. Huku mbele njoko hapa mbele. Huyo hapa. Fulana manjano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamani, tunaomba utulivu, tunaomba utulivu ili tumsikilize mchangiaji. Kwa majina naitwa Kombo Hatibu Kombo. Hatibu Kombo. Sasa naishi Kibweni. Kombo. Mimi katika rasimu ya katiba nitachangia katika uwiano wa bunge kati ya Tanganyika na Zanzibar. Rasimu inasema mikoa yote ya katiba ni jimbo la mbunge, na wilaya kwa Zanzibar ndio jimbo, na kila wilaya itatoa mwanamke mmoja na mwanamume mmoja, ukijumuisha wilaya zetu 10 kwa maana ya wabunge 20 wa kike wanaume, wa kike 10 na wanaume 10, na wenzetu kule mikoa yao 25 itajumuisha wanaume 25 na wanawake 25 kwa jumla ya wabunge 50. Sasa katiba hii kuna kipengele inasema kwamba kila jambo la muungano litakwenda kwa ratio kwa uwiano. Mimi mapendekezo yangu ya kwapo, wale ambao wataingia katika bunge la katiba,
katika mabunge ya wilaya na pamoja na mabunge mengine. Pendekezo langu kwamba sisi Zanzibar kwa sababu tuna wilaya 10 lakini tuna majimbo 50. Tugawe kwa kila majimbo mawili yawe jimbo moja la bunge. Ili majimbo yetu yale 50 tupate wabunge 25 wa kike na tupate wabunge 25 wa kiume. Tukilinganisha na wabunge 25 wa kike kwenye mikoa Tanganyika na wabunge 25 wa kiume kwenye mikoa Tanganyika. Kinyume na hivi kama walivyotangulia wasemaji kwamba chochote kile ambacho kitakwenda pale katiba hii ikipita, tukija katika kupiga kura Wazanzibari hatuna chetu kwenye wabunge 25 au kwenye wabunge 20 kwa 50 na wale wabunge 5 wa viti maalum tena nafasi za walemavu. Kwa mantiki pindipo pale katiba hii au rasimu hii itakuwa tunajadili na kufukua katiba ya Watanzania, kwa katiba ya Tanzania, basi mapendekezo yangu mimi nawapendekeza Profesa Sharifu na wengine mwayachukua mwayapeleke na mwayachanganue kwa kina kwamba majimbo yetu sisi 50 tuyagawe kwa kila majimbo mawili ndio liwe bunge moja, jimbo moja la bunge na nani la muungano. Asante. Asante sana mchangiaji. Nafikiri tutoe nafasi moja ya upendeleo kwa ndugu yetu Ali Sale, alafu tuwape watu wa mada ili waweze na wao kutoa ufafanuzi katika baadhi ya vipengele ambavyo vimezungumzwa. Naomba mpe mic ndugu Ali Sale hapa. Salamu alaykum. Nashukuru kuona kwamba baraza... Tunaomba jamani, tunaomba utulivu ili tuweze kumsikiliza ndugu yetu ambaye naye atakuwa bila shaka na mchango muhimu katika kongamano letu hili. Tunaomba utulivu. Nashukuru kwamba baraza la katiba linaendelea na juhudi zake za kuamsha Wazanzibari juu ya namna bora zaidi ya kuchangia katika mabaraza ya katiba, jambo ambalo lilotukabili hivi sasa. Unajua baada ya mabaraza la katiba litakuja bunge la katiba na baadaye kura ya maoni. Lakini pia nashukuru kwamba kuna mwamko mkubwa, watu wanataka kujua zaidi, watu wanazidi kuelezea namna ambavyo rasimu imeandikwa. Lakini nafurahi kwamba watu wanajua kwamba hii ni rasimu. Na rasimu maana yake ni mapendekezo. Maana yake mapendekezo, bado kuna fursa ya kuyafanyia marekebisho. Kwa hivyo yako mambo yamekuwa yakielezwa yakitajwa na kwa kweli yanataka ufafanuzi. Lakini ufafanuzi huo usiuseme ukaishia hapa. Kwa sababu hapa haitasaidia sana kubadilisha rasimu. Lakini tukaseme kwenye mabaraza ya katiba. Na kwenye mabaraza ya katiba tuseme na tutoe hoja. Kwa mfano, inaonesha bado kuna watu hawajaisoma rasimu kiasi cha kutosha. Kuna mtu hapa alizungumzia kwamba tuwe na polisi ya upande mmoja au kila upande. Hilo limetajwa kwenye rasimu. Kuna mtu anasema kwa nini mambo ya ulinzi polisi haikuwekwa pamoja, kwa maana pale imetajwa ulinzi na usalama. Lakini angesoma rasimu angeona ndani imeelezwa nini maana ya ulinzi. Ulinzi ni pamoja na idara ya usalama, idara ya polisi na jeshi la Tanzania. Lakini kuna watu pia wamezungumzia juu ya swala, mama hapa ameuliza juu ya swala la uwakilishi wa wanawake. Inaonesha bado hili pia halijaeleweka. Kwa sababu sasa hivi Tanzania ni mwanachama wa jumuiya za kimataifa. Na jumuiya za kimataifa zinasema lazima tuwe au tukaribie kuwa na idadi sawa ya uwakilishi wa wanawake. Sasa ikiwa kwamba sisi wenyewe tunasema kwamba hatungetaka kuchaguliwa au kwa wanawake, ina maana kwamba sisi wenyewe kwanza tunakataa bali ya
ya ndani kwamba tunakataa kwamba tusifuate maelekezo ya kimataifa, lakini sisi wenyewe tunawazuia raia wetu wenyewe ambao ni nusu wa Zanzibari wasichaguliwe. Kweli kuna swala dini, lakini pahala gani katika dini paliposema kwamba mwanamke asiwe nafasi ya uongozi? Kinachosemwa katika dini asiwe mbele, na hiyo ni tafsiri. Lakini pengine katika hali ya kidunia, kwa sababu sisi si nchi ya kidini, inaweza ikafika wakati tukaona kwamba mwanamke angeweza kufaa. Lakini hiyo si debate ya leo, si swala leo. Swala leo ni kwamba lazima wanawake wachaguliwe na si lazima watoke chama kimoja. Lakini kwa jumla mimi nimefurahi kwamba kuna mambo mengine, of course, kama alivyozungumza, nimesikia tu hapa kwamba bwana Tofik amezungumzia swala kwamba utakuwa na haja ya kuwepo na hakuna hauni haja ya kuwepo na mahakama ya juu, mahakama ya rufaa ingetosha. Lakini pia katika hili Afrika Mashariki inabidi sote tuwe na mfumo mmoja. Lazima tuwe na mahakama ya juu, yani Supreme Court. Kwa mambo mengine tunafungika kwa sababu ya haja ya kimataifa au haja ya kimkoa. Lakini pia nimesikia watu wanalalamika juu ya namna ya uwakilishi wa wajumbe, na wana haki ya kulalamika kwamba wawakilishi wawe sawa kwa sawa, na wameona kipengele kinachosema kwamba kutakuwa na uwiano, na bado mnao haki ya kusema uwiano huo uwekwe kikatiba. Kwa hivyo kila ambacho mnakiona kinafaa kisemwe, kisemeni. Hapatakuwa na wakati mwingine wa kurekebisha katiba hii ikawa ni haki ya Wazanzibari kama wakati huu. Tusipoteze nafasi hiyo. Asante. Asante sana ndugu Alisale kwa mchango wako, na nafikiri washiriki wamekusikia. Ndugu Alisale ni mjumbe wa tume ya kurekebisha sheria, kwa hivyo yeye yuko ndani kurekebisha katiba, samahani. Na kwa maana hiyo anachokizungumza maana yake ndo matakwa ambayo wanayahitaji wao kama tume. Kwa hivyo tuko huru kuchangia na kutoa ili kuiboresha rasimu iliyokuwepo, na hasa mwishoni tutapata rasimu ambayo itapelekwa katika bunge la katiba ambayo tunaitaka. Kwa hivyo baada ya maelezo yake hayo, sasa nimpishe Profesa Sharif ili aweze kutoa ufafanuzi ya yale yaliyozungumzwa pale ambapo pana haja ya kufafanuliwa. Tafadhali Profesa. Asante. Sasa pendekezo moja lilotoka kwa Sheikh pale sehemu huku habari ya mabaraza ya katiba yanaundwa, na ameeleza kwamba kuna haja ya kupata mafunzo wale watu waliochaguliwa ya swala la rasimu na katiba. Na hiyo in fact tulikuwa tushafikiria kwamba na alifikiri kwamba alikuwa nafikiri na pendekezo kwamba mimi ningekuwa member vilevile, mimi nimesimama nimechaguliwa, kwa hivyo nitakuwemo. Lakini sisi tulifikiri kwamba kila wilaya inahitaji kupata mafunzo yale ya katiba, sio mafunzo kwa kufundisha kwa pande moja, kudiscuss kama hii tunavyoongea leo, kupata elimu zaidi. Na tushapanga kuanzia Jumamosi ijayo, kila wiki Jumamosi na Jumapili tutakuwa tunafanya mikutano, workshops tunaita. Tunajaribu kuwapata wale watu waliochaguliwa waje, tunapanga hapa katika hall ya walemavu, tupate hall ya kuweza kujadili haya. Kwa hivyo hiyo tushapanga, nataka tufanye mabaraza yote ya Unguja ya wilaya tufanye kwanza. Halafu itakuja Pemba, kwa sababu wao na sisi tunataka tufanye mabaraza haya ni workshop zetu kabla mabaraza kukutana. Kwa hivyo tunatangulia kufanya Zanzibar, kwa sababu wao wamepanga mabaraza itafanyika kwanza Unguja, halafu itafanyika Pemba. Kwa hivyo hiyo tushapanga, na itakuwa vizuri kabla kuondoka wale wote waliochaguliwa wa members wa mabaraza hapa waliokuwepo hapa, itakuwa vizuri mkiweza kumpa address zenu, hasa simu, na ni ndugu Sale hapa, yeye ndo anaratibu na tunahitaji ili tusikuwapelekea vitu au kuwaeleza siku gani itakuwa. Kwa hivyo wote waliochaguliwa naomba wakutane naye. Hiyo bwana Mhunzi alosema habari ya migogoro yote iliyotokea na ya haishi, na hasa mengi juu ya mambo ya fedha yanakwenda wapi. Nieleze moja hapo iliyokuwa muhimu, kwa sababu katika mapendekezo ya rasimu hii ilijaribu kuipa kila serikali
chanzo cha mapato ya kuiendesha ile serikali. Sasa katika mambo ya muungano, na hii katiba inaongea baada ya muungano tu, kwa hivyo imewacha yote mingine. Muungano wamesema nini, wanaita nini ile, kodi ya biashara, au sio? Ni kodi ya bidhaa ndio imepewa iwe chanzo cha mapato ya serikali ya muungano. Sasa hapo inakuja swala moja, unaipa chanzo ile kwa kuifanya independent, ishapata madaraka yake, kwa hivyo itapitisha sheria. Na hiyo kodi ya bidhaa imetiwa katika mambo saba ya muungano, lakini kodi ya bidhaa